huku mama mtoto analia kesani, kisani kazami findisiji kulepia jamani mala huku ndapoa mekuja mtoto mke mtaki mtoto mama nae hara mtoto yanekulu vituko changamoto Sakata kwa kwagorofa ningejenga kali kalyak nachauambia hmm. <laughs> Yaani acha tu pilika ana mtoto mkubwa tena mkubwa hajawahi kuniambia miaka yote ya ndoa kanificha kakaa na sili moyoni yana mtoto kaja katoto kamekomaa katoto kana mpindi kapilipili hoho katoto yani hakaelewekieleweki ah, siju tandale siju kisiju siju cha wapi sikaelewelewi Eti mimi mtotomkawambia siju... kumbe subili nikaingia ndani kuingia ndani natoka mwanaume mbele nyuma nyuma mbele Yani kitendo cha mimi kurudi tena ndani natoka nje siwaoni siwaonia <coughs> <coughs> kuna vituvigine vinaegesa fu vinafurahia nimekumbuka mume wako alikuja nyumbani kwangu eh? alikuja na kibinti tena kimebeba mfuko mwekundu hapa kwa pani kama koma koma e! na mpini umekaa namna hii ndugu yangu mtoto ni anaongea chiriku akasome anamwambia babake bwana sijui baba sijui unanizingua sijui nini unanichelewesha na nichoresha sijui nini kwa sana hata mada niloko hata kuongea na shemeji sijaimaliza basi tuachane na hilo shoga yangu nililoniletea hapa mi mume wangu mi mume wangu tangu jana asubuhi mpaka hivi ninavyoongea na sijui yuko sijui yu kala nini sijui kalala wapi sijui chochote kinachohusiana na yeye tumegombana jana asubuhi nimemfumania na message ya mwanamke tena mwanamke kamsevu e, yake baada ya kuzozana alikuwa ametoka alivyokimbia mpaka kuzazza i metokahhvo ndivo alivokimbia mpakaambowaziatas hey. hey, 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 hey. maumivu ni ache kaondoka kifua wazimume kifu, wazi? Kifu, wazi. wako mguu mosi mguu pili mpaka hapa upomumeko mm -hmm. kaja kifua wazi ehe bwana vipi kifua wazi hiyo Oh mimi shemeji kuku siu kachinjwa ah. siu damu siu imeruka nikaambia lakini unajua kama ni mume wa mtu unaondokaje mume wa mtu unatembea kifua wazi oh mume Mim. wako alikuja wazimume Huyo ana chakuku ana chabata katimbia msara nyumbani baada ya kumwambia nitakuonyesha Aha. nishagundua wa mchezo wao haiwezekani mume wako afanye msala akimbilie kwangu mume wangu afanye msala akimbilie kwako hawa kuna mchezo anatuchezea hawa kuna kitu kila mmoja ana sili ya, ya mwenzie sasa basi Hapa nganganga shikangaga do ila sikiza kitu kimoja kama pibisi, yani hawa hmm. <laughs> shubili na milinda tunawachanganyia mi nnatoa mguu wao apanda kumtafuta popote nitakapompata yani atantambuza ataneleza kwa He he. bwana duka ya kwani kwanza tukushukuru sana tumelala usingizi mnono angalau usingizi wa mang'amng'amu lakini tuseme umetusaidia na haya majanga yote ambayo anatokea mpaka tumekuja kwako tunakutegemea sana wewe katika msaada e hivi binti hey. uh, yo yajuu salimia yeye ebwa mki wakuwaheshima gani hiyo bana vi, asalimiaje hivo shikamoshko atu waseme mama alafu aatokiwa na heshima sisi zako natokiwa wa wapikia vizuri shikamoo lakini ametoa sauti amesema shikamoo shikamoo ah. ah. yes. toa sauti wakusikie funga marahabaujam tuvumiliane tuvumiliane mwanangu huyu e, e. mm. mama yake ni anafanya kazi za kilabuniamhudmo kule kule na ndowapatad ndio imetoka hii chupa eh <laughs> kiduchu, e, kiduchu.

tatizo lako bwana mkubwa hapo pilika yote twajadili hapa tukiendelea kuweka usiku hapa tukikaa hapa tupoteza muda yaweza yakatokea makubwa zaidi sababu wawasikilizia wawasubiri jana hola leo mpaka mida hii asubuhi hii sasa yaanza potea hivi yaelekea adhuhuri ya tungepanganyika sote kwa pamoja tatoka hapa labda tanza kufanya suluhu eh? Tuenda kutafuta suluhu ya jambo moja moja. Kwanza tuanzia kwa huyu. Sawa, Bwana shine. Masudi eh. Haina shida. Tuenda kwako, twalitatua ili jambo, eh? Tuweka kila kitu cha sawa. Sawa, sawa. Hey. Kwa mimi nimekueleza kwamba jambo haina shida kesho mimi. Alafu tukimaliza kwako, sasa tuarudi pande ya pili tuenda kwa huyu bwana. Tuanyosha mguu sie mpaka kwako. twalitatua tatizo lako, litakuwa vizuri. Mimi nakutegemea sana wewe dume la kwanza hujue hey, bwana tatizo la huyu bwana bwana ni kubwa sana e, yaani huyu bwana mimi nashangaa hivi kweli sisi huyu naye kweli pamoja hivi wana kweli huyu rafiki yetu huyu wewe kweli wakutuficha sisi, sili huyu bwana yani ili jambo lake ni kubwa sana, kubwa sana. Awa, na mtoto huyu mamae sawa amficha kwa sababu mkewe lakini hata sisi rafikizo kweli mama apiga simu apokee anatuma meseji hajibu ye ana wajali wake zake wa huku, alitegemea kitu gani mama kanambia yote. <muchicletas> <muchicletas> Sakata iyote kwa hiyo sasa wewe ulikuwa natakaji mwenyekiti kiukweli mimi nilichokuwa nataka mimi mimi wangu bado nampenda na wala sihitaji tarafa sihitaji kitu chochote ninachokitaka mimi yule mtoto sitaki akae kwangu kwa sababu mimi sihusiani na mambo yao wao wamefanya starehe zao huko alafu mewoja kunibwagia toto alafu toto lenye ni kubwa tukutu toto alieliweki hivi mi naanzaje kukana mtoto sina hata kumzaa kweli maykiti mi simtaki tu kwangu wangu namtaka lakini mimi yule mtoto simtaki hapo inakuwa sio kweli alafu hiyo anakuwa ni manyanyaso hivi mfano nikupe mdogo tu wewe ungekuwa umepata mimba nje ya ndoa haujaolewa si ndivyo umepata mtoto nje ya ndoa alafu ukaja ukapata mume maana huyo mtoto usingempeleka kwa babake hebu fikiria <tipi> vitu vingine unawaza mwenyekiti naweza nikakuuliza swali ndio umekuja kwangu niulize kwa mfano sasa hmm. wewe mwenyekiti umeolewa mume wako kadanga huko kachakarika huko kaupiga mwingi huko kakuletea mtoto mpo kwenye ndoa yenu huyo mtoto anakuja jitu zima toto ugoko umekomaa mtoto aeleweki mtoto ana mbele wala nyuma we ungekubali mumeo ndo wakuletea ungekubali hivi unajua unaongea na na nani naongea unaongeaani nongemenyekiti ni- niolewe ni yani unanitusi umekuja kwangu kutaka suluhu au umekuja kwangu kunitusi mwenyekiti mimi mtoto wa kiislamu nitoke nje ya ndoa nizae eh? umenitolea mifano tofauti tofauti mi nimekubali wa kuolewa kwa mimi ndo nza njia ndoa. Wewe kuolewa we, utaki. Yote si mifano. Tausi, yani mimi kipa katoka. Mimi. Wewe unaongea unaji unajibu mimi hivi. <coughs> Kwa nini si kawaida tu? Mwenye kitu unamjibu maneno haya. Tausi nitakufanya kitu kibaya kama <coughs> mumeo ameshindwa kukufundisha mimi nitakufundisha. <coughs> Naomba hey. unisikilize kama mumeo ameshindwa kukufundisha nita <coughs> mimi nitakufundisha. Usiniletee jeuri. Naomba nisikilize mwenyekiti. Mimi hapa siwezi kulazimisha kukaa wakati hapa mimi sio kwangu mimi nimekuja nilijua kwamba wewe mwenyekiti mtu mwenye adabu zako mwenye heshima zako unasaidia watu kumbe una lolote mwenyekiti hasiditi kibiliti mbele uchezi nyuma utingishiki tena utingishikikufanyakituiyuwezi nitakufanya kitu kibaya huwezi kunifanya kitu kibaya, kibaya. kibaya. mimi hakuna cha mwenyekiti wala mwenye kigoda wala mwenye kibao mbuzi hapa jeshi la mtu mmoja umesikia naomba nisikilize nisikilizewee mwenyekiti mtakuja kukuharibu siku moja siogopi cha mwenyekiti wala nini alafu kaa hii ni serikali ya yakuupiga mwingi tausi nitakupigia mwingi ntakupigia mwingihyuvipi huyu ananichukuliaje mi hajukani mwenyekiti nimeajiriwa na serikali mama samia ananifahamu vizuri mimi zaidi ya mara mbili hapa nimegonga sijaukuta wewe wala shemeji ulienda wapi <laughs> yani nimechanganyikiwa kiasi kwamba nikwambiaje mume wangu tangu jana asubuhi na hapa sioni alipoenda sipajui alipolala sipajui, alipokula sipajui tangu jana asubuhi wako hayupo kwani mmegombana oh, shoga ni makubwa tena makubwa elezeka. Jana asubuhi hapa nimemwasha vizuri. Tulikuwa vizuri tu, fresh. Nikamwamsha mume wangu, nenda kaoga uende kazini mda umeenda. Tunachelewa, kanitika sawa. Kaenda kuoga bwana. Mimi kelele changu si nimekaa kitandani nasikia simu Message. Kuangalia ile message. Ke. Okay. Mume kafanya pa. Fundi friji. Imesevua fundi friji. Message inasema mpenzi wangu kilangaso nimekumisi sana, nimekumisi sana. Hicho ndio chanzo. So mimi sikulivumilia. Nimeenda kumsubiria pale mlangoni nikamkunjia ndito namjua nani wewe Tyson kakunja namna hii kwa zani lazima fundi friji ni nani yani ndo tumegombana tumegombana tangu jana asubuhi ninavoongea hapa mpaka sasa hivi sijui hata melala wapi huoni sasa kwamba unajiumiza mmegombana jana yeye hayupo labda yupo kwa hiyo fundi friji size amekaa sasa wana enjoy na fundi friji wewe huku upo unateseka sasa hey, yule ni, ni mume wangu yaani yule ni mume wangu anachokifanya natakiwa nikijua shoga yangu hebu imagine wewe ungekuwa ndio mimi hebu jaribu kuvaa viatu vyangu sasa mimi ndo eafuee ndomimi usingemchunga mumeo eh? dunia sasa hivi shogauni ya kumlinda mwanaume wako anapobandua mguu na wewe unaweka upo anapoweka ubavu na wewe upo sema tu kwa sababu anafanya kazi mbali lakini angekuwa iko heria hizi hapa karibu sibanduki Yeye inaitwa nipo hey mi nakushauri tu rafiki yangu uache kushika simu sasa tumegombana tu kidogo mi hapa nimemtishia tu kidogo akakimbia mpaka hivi hajarudi sijui anakula nini sijui na yule ni binadamu hata kama tumekoseana lakini kuna muda unafikia lazima umwonee huruma mi lazima huruma ni mume wangu ukitaka ndoo yako endelee ache hivyo vitu mi nakushauri tu kama rafiki yako sio kwa bwana mi nilikuja mara moja tu kukuona kwa sababu nilikuwa nimekumisa hacha mi yangu ha, ila nakwambiaje ilo fundi friji yani hapa nitamjua ntamjua eweacha kumfatilia fanya mambo yako nishakwambia ya. yangu e, yani fundi friji uwe fundi friji atatengeza mafriji mpaka chupa za chai sakata sakata Eh? wakubwa wanakaa wanazungumza mambo ya msingi na naw unaingiza kidomo chako kama ndo nini ukae okay, kimya wakubwa wanazungumza utakiwi kuongea kitu chochote hivi wee baba hakuna rafiki yako hata mmoja ambaye alikuwa nanifahamu mm? wala ndugu yako hakuna shangazi yangu nayemfahamu wala babu yangu wala bibi yangu kisa huyo mke wako nakwambiaje kila mtu atanijua mi ndo kama nguru kimbandika tu jikoni ananukiadi mtaa wa saba we kwahiyo wewe, wewe unataka dunia nzima ijue kama mimi na mtoto kwanii unanipajaka moyo wewe sasa mimi nachotaka mpaka hao ndugu zako watanijua yaani nitamjua shangazi yangu nitamjua babu yangu nitamjua kila mtu ni yani, matatizo unayaleta wewe chanzo yote ambaka tunafukuzwa kule kwa mke wangu tunakuja huku ni wewe nakuja kuomba msaada tena unataka kunijibisha mimi watu wazima wanaongea unajijibisha hiyo ah, dunia unataka ah, inidondokee mimi kumbe, baba, sasa sasaskupendi mpaka sasa hivi hapa mimi sitaki watu wazima wakizungumza ingilia alafu kitu kingine ambacho kuna adabu tumekuja kuomba hapa nyumba watusaidie leo tu na unabadilisha nguo kabisa unapiga naoni napiga asaa na so sibadilishe nguo aha kwa kumbe baba wewe unipendi utaki watu wanijue sasa kwa taarifa yako nakwambia kila mtu wewe yeah, we. kama sikupendi mbona tupoote hapa eh? na sinike toka huko lakini mbona ute tunaishi yote hapa wewe ntakuja kungeva vipindi vyako vyote usinichanganye mimi naomba unisikilize kwa makini wakubwa wanapozungumza usitie neno lolote umenielewa kiduchu mkubwa kimya quiet mouth w zungumze mbele za watu tkuchomoachomoa mapini yako yote Kimia. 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 yani shoga yangu hapa nilipo nimevulugwa unajua nimevulugwa nimevulugwa yani kichwa changu kimechanganyikiwa yani umevulugwa nanini tena Si nimeenda kule kwa kilangaso. Mm -hmm. Nimefika pale mkiwa kaanza kuniubilia. Sijui yes, kazi kuta zile message ambazo Ndona, sasa, zile mimi nachatigi na kilangaso. Ndio nakwambia sasa kazikuta zile message. Mimi lakini hicho hakiniumi, yani hicho akiniumizi mimi. Kwamba yule kaumia hajaumia mimi sijali. Kinachoniumiza mimi, kwa nini kilangaso anisave mimi fundi friji? Sasa shoga yangu, wewe ulikuwa unataka akuseve nani kwa mfano? Isitoshe yule ni mume wa mtu. Inabidi akuseve hivyo. Mfano sasa, angekuseve jina lako. Alafu mkiwa kashaona unaesungikwa kwenye gani wewe mchumba wa mtu mchumba wa bongo hapa yule ni mchumba tu katolewa sijui mahali na kibarua lakini hajaolewa kwa hiyo anaweza akachika nikaolewa hata mimi usijidanganye je angekuwa na kupenda wewe ukilangaso angekutolea mahali amemtolea mahali yule na amemweka ndani kwa sababu anampenda kwani wewe mbona sikuelewi kwani upo upande wangu wa au upo upande wa yule maana sikuelewi yani maneno yako unaoniambia mimi nimekuja kukwambia wewe ili mradi uniambie vitu vizuri ambavyo vitatuliza akili yangu lakini na we unaongea vitu ambavyo havipo je angekupenda angekuweka ndani kabla ya yule kumbuka hilo shoga yangu mi bado nina mambo mengi habari za kuwekana ndani bana kama utumbo staki. Yani bado nina mambo yangu mengi sijayamaliza wa Niki kwenda kukaa ndani sasa hivi kufungiwa kupangiwa sheria sizitaki sawa kwanza hicho hicho tunachana na kitu kingine kinachoniuma kilangaso jana hajarudi nyumbani kwao sielewe mpenzi wangu mimi kalala wapi yani hicho ndio kinachoniuma mimi umewasiliana naye sijamtafuta lakini mimi naumia kwa nini hajarudi nyumbani pili kanisevu fundi friji haya la fundi na same angerudi tu nijue yuko salama sija akawa amezulika si unajua anavompenda atakutafuta kama yuko sehemu salama mimi kinachoniuma ndio hicho wewe bado unitetea umekaa unamtetea yule yule shoga yako yule Eh yule shoga yako sinakuuliza evi mistakimanaikamaili kweli ili ilikweli sakata navyojua katika migogoro kama hii watu wanapokwenda kusuluhisha kuna mbinu mbadala wanaita mmb eh? hata wale umoja wa mataifa wanaendaga viongozi eh, kina kinakofia nani cha kwanza wanaenda wow, wao kwenda kuzungumza kwa sababu hao wow, wawili wanagombana mkaenda wote kwa pamoja itakuja kutokea patashika kuchanika mtu na kama mke wangu yani hivi tunavyoongozana hivi tukifika pale kinawaka kwa mimi nilichokuwa nakiona nirudi zangu nyumbani nikatulie niwashe ni TV niangalie hata taarifa habari vitu vingine nitakuja kwa HDC. Alafu nyinyi mtoka huko mtakuja kwa HDC ya huku. La hasha bwana wewe. Ngoja nikwambie kitu bwana. Labda usitielewewa. Sisi hapa tutatokiwa kule twende sote. Yaani kama tulivyotoka huku nyumbani awali tulivyoongea naaya tulishia ongea kule. Kwa sababu wenyewe wasemaje ujue. Umoja ni nini? Umoja ni nguvu. Alafu siku zote kidole lake kimoja asakiui chawa chawa na jino lakini sio jino moja ni la huku na la huku mm -hmm. yashirikiana hayo mimi hapa ninachoona ni vema twende kule sote mm. kwa pamoja tukakae chini yule mwanamke tupate kumwelewesha kwa sababu mimi yule mkeo bwana aniheshimu kweli yani mi anti sawa nakuheshimu mimi nimekuelewa wote pa kitaeleweka lakini tatizo tunaenda pale na chanzo tunacho chanzo eh. chanzo kipi? We, nani chanzo nani chanzo mimi sio chanzo mimi ni mwanao mona apa tukirudi nyuma sasa padotanza nini chanzo cha kuchokoza vita nini chanzo cha kuchokoza vita ah, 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 jamani malumbano sio hoja ya kutatua matatizo eh, wala sawa hapo mm. pilika ulipo na matatizo yako makubwa sana kama alivyoshauri dume la pwani. Mm. Tunani mpaka kwa mke wako ndio tunaweza tukazungumza naye. Kwa mimi naona bacha msingi na kikubwa. Tuunganike wote tuendeni kwa mkeo. Kwa sababu najua kabisa yeye pale akianza kujitetea hata utakapojitetea sifu kuolewa akianza kuleta maneno yake. Mimi nina uwezo wa kuongea chochote. Mimi najua tukimshambulia kwa maneno, bado mm. pwani kibandika mimi nabandua. Yeah. Kwao kibandika mimi nabandua. Mtoto naye akishangia kibandika mimi nabandua. Ah, hebu ngoja kwanza. Mimi naamini Mbona hapa na, kwenye kibandua umejeeka wewe sana? ulivyogombana na mke wako na umefumaniwa sasa usione rais rais kila kona utakuja kuzinguana tagombana wewenewe kama tunaenda tendeni tu asa nyiwe bwana hapa tukianza mgogolo sisi yaani hapa tuanza kuzozana wenyewe kabla hatujafika huko haya tukifika huko itakuwaaje? sisi hapa tokaa hapa tueleweshane sie tuakiwa tuwe wamoja halafu hey, we bwana hey, we hey. wazungumzia mwozako matatizo yake tu we una tatizo? Ah, mimi tatizo ninao la huyu ni kubwa no, maana matatizo yanatofautiana ya, kuna renki kwa renki akuna cha renki kwa renki kuna shiboli kuna kc kuna watu wengi tu kuna hmm. masalia bna mkorofi huyu tendeni gonga mlango langu tuzembe gonga kwa nguvu wewe leo usinisumbue bwana waona natumia fimbo hapo wasema nigonge kwa nguvu basi saa itaodi mtu anakusikia sasa hivyo gonga gonga mtu atakoresha leo kibaka wa uza ice cream mu ice na majumba hivi simbi walivyo lazima wengine wakuta wanachungulia pale dirishani na chukua ice cream za 100 tena hapa za ukwaju eh mmm za ukwaju semaji habari bwana sasa hizi chemeji salama salama kabisa eh bwana e, si tuwaja hapa nafikiri labda jambo kubwa tuingie ndani tukaongelee ndani huko mm. e. mm. mazungumzo tu ya kawaida